nataka tu mtoto wangu akue na amani. Mm-hmm. Na for sure amani hizi patikana kama kitu yenye tulikuja hapa kutafuta haijapatikana bado. Kitu zake zipotelea tu hivyo usiende surely. Hmm? Sawa watu saa hii. Mm-hmm. Tuseme saa hii wako kwa police station, si ndio? Mm-hmm. Wakichukuliwa wapelekwe kotini, hiyo ni kesi. Mm-hmm. Itanisaidia na nini? Hakuna kitu itanisaidia nayo. Mimi nitakuwa naamka kila siku nikienda kotini sijui tunataka dana sijui nini. Hii mimi sitaki mambo na kesi. Mm-hmm. Mimi kenye nataka kujua ni vitu za mtoto wangu ziko wapi. True. Mena, mimi siku hapa nimekuja hata kesi. Mimi nataka tu hiyo kesi itatuliwe hapa. Kwa hii studio, si nilikuja hapa? Hiyo kesi, kama kuna venye wewe, mwenyewe unaweza fanya, hao watu watoke police station, wakuje hapa, beta. Tukuje tutatulie hiyo kesi hapa, waseme vitu za mtoto wangu walipeleka wapi. Kama ni possible, wakuje waseme vitu za mtoto wangu ziko wapi. Juu mimi hakuna kitu kingine imeniweka hapa. Kitu yenye imenileta hapa ni vitu za ndani venye nitazapatikana na niko na nasikia tu vibaya. Utawezana ama ni kwa bebe? Ni kwa fiti. Hey guys, lazima tuende. Leta hii utaharibu sauti. Yes. Watu wako na mchezo sana bana. Eh? Ina Mike nini inasema? Turaka inasema ni kwenda hivi. Eh? Mtu anaikaga mguu bana. Tutaanguka. Hiyo kitu seti vizuri bro. Mm-hmm. Tumeenda ma hideout. Zawezi. Unaona inatupeleka kwa kichaka. Weka. Venye nakuambia. Huku tunaweza aguzwa na chambe. Hapa na chambe suka. Hapa mkuu. Wacha dudi hapa. Kama inaweza ibia. Hata hutusaidii. Twende bro. Wewe utafanya giza igie bana. Before tukamate wezi. My guys, hii mambo itakagi pole, itakagi siro. Inatakaga bio. Eh? Yuki kuwa mtu wa pole. Eh? Kuna kitu tutapata. Director? Yes. Hii kitu inatuonyesha ni kuenda hivi. Eh? Nikwambia turali bana, kurala ni biguni. Oh cherry, oh cherry, oh baby, just you know what we need us to be. Chika, amka. Yapa. Soga huko. Sasa. Nataka ukalia kiti wapi? Piga magoti. Fala. Okay. Unao. Angalia ukuta. Angalia ukuta, jinga. Soga huko. Pita huko. Hii makende hii. Pita ndani. Hii ni leo. Jinga. Hii makende hii. Leta hapa. Ni vinyo wapi? Yeah? Silly. Eh? Ni vinyo wapi? Ni vinyo wapi? Mtu yako na magangari ngumu. Shetani. Ni vinyo wapi? Yeah? Naangalia nini? Silly. Mtoto, unajua Joina? Utasema ukweli hapa. Yeah? Chochote utaulizwa hapo useme. Sawa? Yeah? Yeah? Wacha afanye nikufinyie makende. Finya. Finya. Nasikia? Yeah? Yeah? Oh, ni kuja mguu.
Finya magende. Finya, finya. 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 Taka binti. Sita. Hata wakatai kuogea uko hiyo atajua mimi ni nani. Chukua kofia yako. Jinga. Keti chini wewe. Mwache ujinga. Usaidie na hiyo mike. Wewe, unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh? Unajui jina yako? Wewe unaitwa nani? Unajui jina yako? Simjui wewe mimi. Sema jina, sema sema jina chako. Sema jina. Finya hiyo makende. Sema jina. Ya? Hai. Ya? Unaitwa nani? Sawa, unaitwa nani? Unaitwa nani mtoto? Jina. Ya uje. Kabla. Ebreta. Wewe ndiye nani? Ya? Ni huyu. Piga magoti. Jaribu kusema nini hapa. Ulitwambia aje jana? Hebu shika mtueleze venye ulisema. Mtoto wa bwana mwenye. Sema venye ulisema. Ulipewa mtoto na nani? Angalia huko mbele. Ulionekana. Ulipewa mtoto na nani? Daktari. Shika. Ulipewa mtoto na nani? Daktari. Akakwambia aje? Mtoto nikamuzia uje. Ndio huyu. Kamles, usiye. Huyu ndio ni mzee mtoto. Sasa. Hawa nitatoa na chape. Hawa nitatoa na. Sawa. Tafuta kwa detru de. Unasikia? Pole mkubwa, pole pole. Atabe pole. Ara chizi. Kama unaweza kwa detru. Unasikia? Eh? Atunifanye nini? Eh? Niongee kuongea. Kulienda aje? Mimi mtoto niliuzia uje, sijui alipeleka na wapi. Mtoto huyu ndio ako naye. Unaanisha mic yangu hivi eh? Uje ni hapa na mtoto. Ati kulia dadi. Mtoto uje ni yeye. Tueleze vizuri. Mtoto mtoto wapi? Kwa daktari. Ukamtoa kwa nyumba. Nilikuwa nimetumwa na uje ni mletee mtoto. Sijui alipeleka wapi. Mtoto kwa nyumba, ulimdanganyia nini? Sikuambi mkubwa. Tuzemi. Tuzemi. Ulimwambia aje? Mimi nipelekea uje, sijui alipeleka mtoto wapi. Uje. Sijui anapelekanga wapi huyo mtoto. Kachi, kachi. Hebu niambie wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi ni uje. Alafu kulienda aje? Mtoto wenyewe kwa wapi? Huyo aliniletea mtoto. Alikuletea mtoto wapi? Mtoto nilipelekea bosi, bosi akakataa. Eh? Nilipelekea bosi wangu akakataa kumchukua. Bosi wako akakataa kumchukua? Mm. Kwa nini alikataa kumchukua? Unafanya kazi gani? Mimi niko huko kwa makaburi. Kwa makaburi? Mm. Huko unafanya kazi nini? Mm. Huko unafanya kazi nini? Huko? Eh. Huko mimi ukaa huko ni usafi tu na kuchimba makaburi. Kuchimba makaburi. Soka. Soka. Unasikia huyo anafanya kazi gani? Hata unafanya nini? Na. Okay, okay. Soka. Eh? Eh? Mimi uchimba makaburi. Wapi? Huko makaburi. Alafu kukaenda aje? Huyo mimi aliletea mtoto ngapelekea bosi wangu akamkata. Mtoto wako uhai? Mm. So alikuletea ndio ufanye nini? Usike? Mm. We, ni mtoto uliua? Mtoto. Sijui mahali yako. Sijui mahali yako. Huyu jamaa kende hivi. Ati ujui kwenye yako? We. Ndio unafanya kazi gani? Mimi ufanya kazi ya makaburi. Na wewe unasema nini? Uje ni hapa na mtoto.
Muliza mtoto wapi? Wajui mtoto wapi? Nataka maikiwe. Kazima munge kwa hini. Fear to that. Jafutia mtoto. Nataka mtoto chapi. Utakuta. Mtoto wa suri lete akiwa maiti. Ulete akiwa maiti. Akiwa maiti afu nasema. I'm not going to be able to get a bag. I'm going to get a bag. I'm going to get a little bit. No. I'm going to go to the house. Is it a Zarat? Okay,
Alikuwa amekufa, siwezi kaa na yeye, alikuwa amekufa. Alikuwa amemuua huyo. Unajua mtoto kwa nini? Unanyang'anyanga kila siku. Mtoto kwa nini? Kwa nini huyo mtoto? Ndio mimi. Nani? Yule aliua. Si mimi. Ni huyu. Huyu ndo alikuja naye amekufa. Mtoto ni yake gani gani? Mtoto ndio ni yule aliua, hiyo mambo yote. Na unaniambia kidogo tu, acha tumalizane na watu tunakuja hapa nje kidogo. Hey, Jaka huku chini. Na huku chini. Na huku tu nilikupata? Unaishi wapi kwanza? Mimi hapa mlinipata ndo kwangu. Mzee mpe. Hapo hapo.
Nimekuambia kwa msitu. Nimekuambia kwa msitu. Naambia ukweli. Sinaambia ukweli. Sema ukweli. Ni ukweli naambia kwa msitu. Zimile tutaki kidogo chama. Mimi producer. Zimile tafadi waambie hawatu. Niongoza kitu huyu. Sema ukweli. Ninaambia. Ah, nimekuambia. Nimeambia ukweli. Nimeambia ukweli. Nimeambia ukweli. Au kwa msitu. Au kwa msitu. Au kwa msitu. Kwa msitu. Kwa msitu. Huko chini tumemficha. Na nimemficha. Wona sio ukiuliza sio walivinya. Nimeambia kwa msitu. Kwa msitu. Eh? Kwa msitu. Wapi? Huko chini. Kwa wapi? Kwa kama yeye. Kwa wapi? Kwa wapi? Naongea ukweli. Naongea ukweli. Naongea ukweli. Hiyo msitu itabidi tutetee. Si ndio? Tambi. Eh. Ah, bwana ni sawasi. I don't know. I'm going to I'm going to be a little bit. Ojo ni anajua. Acha watoke wakatuonyeshe kwenye mtoto wako. Tokeni. Njoke. Toka fanya hivi. Tafuta mkanda. Ndio wanafungwa. Naona huyu kwanza anakimbia kama swaka huyu. Wanafungwa sana. I'm not going to be able to do it. Simameni. Kani kuonyesha kwanza. Taku hapa. Kuna kitu mzuri. Sasa hapa. Kama una hepanga hapa sasa. Hapa sasa. Hapa.
kama ni kuhepa hepeni. Fungaji mmoja mmoja. Niona mtaenda wapi? Hata miguu wewe. Usifunge hawataweza kutembea. Watatembea. Lazima mkatuonyeshe kwenye mtoto wako. Hiyo chika mko nayo hapa mtaacha. I hate bullshit. Unaenda wapi? Lala hapo. Twende. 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 Pita. Pita, unafalia viatu za nini? Jinga. Twende. Kitu nafalia sisi ndio unafalia. Eh? Twende. Taki jinga. Twende. Twende. Hiyo kitaka mna. Twende mjinga. Acha watokee hiyo. Tokeni hiyo. Tokeni. Toka. Twende.